Primate ama celibate? Primate na celibate. Celibate or primate ni wengi alafu celibate ni moja. Primate na celibate. Sijui yake. Ai ai ai, ngumu. Celibate ni kampuni ya kupeti. Na celibate ni mtu anapeti. Mm. Kama kwa advertise. Yeah. So wewe ni mgani kati ya primate na celibate? Mimi ni wa kupeti. So wewe ni? Celibate. Yeah. Na wewe kati ya primate na celibate? Ah, ni celibate. Kwani machagua ni celibate? Hiyo tu. Ni hiyo hiyo. Hiyo gani? Ni kubeti. Ni vile mtu anasema ndioweza kupeti na mtu fulani ama timu fulani. Nachukua timu fulani, hiyo timu ni yangu. Nachukua timu fulani, ndapeti kwa hiyo timu. Kati ya hizo timu, mimi ndio nakuwa mmoja wao kupeti na hiyo timu. Kama nimekosea, labda kupeti kwangu ni vile pesa nitaweza kutoa, nikawa mshindi, nitakuwa mshindi. Ni kama si nitakuwa mshindi, itapotea na mwana siku ingine, ndapeti tena. Na difference ya primate na celibate ni gani? Alafu wewe ni mgani? Mimi ni mluya. Mimi ni mluya. So now between the two, unafikiria wewe ni mgani? Mimi primate. Between a primate na celibate. Primate. Kwa nini umechagua primate? Si unaona tu inakaa poa. Simple eh. Ah, si shiki. Sijawahi pitia sana. Watu wanajua tu wewe ni mluya tu? Mimi ni mluya. So nasa niulize, na sasa ukiwa na bibi, utaendelea bado kwa utaendelea kwa celibate? Ukiwa na bibi. Eh. Kama nikipeti alafu nione nimepeti vizuri, si nitaendelea tu, siwezi kuacha. Sasa ukiwa na bibi, utakuwa primate ama utakuwa celibate? Utakuwa celibate. Utakuwa tu celibate tu? Yeah. Hata ukiwa hata mabibi watatu wa nne. Ni hivyo tu. Na wewe, ukioa bibi moja hata watatu, utakuwa primate ama utakuwa celibate? Celibate. Kwa maana wote, tulisaliwa wote ni wetu. Kwa maana siwezi chakua hata huyu alikuwa mzuri ama huyu ni mbaya, hapana. Wote ni wangu. Mimi ndio mwenye kuamua. Hiyo uamuzi ni wangu. Nikitaka mmoja nitachukua, nachukua mmoja. Nikitaka watatu ni wangu wote. Yes. Primate na celibate. Difference siwezi kujua, lakini naona hiyo ni kama moja. Ile kazi inafanya ni moja tu, si mbili. Inafanya kazi moja? Nafikiri hiyo ni mambo ya betting. Yeah. So primate inafanya? Primate ama private? Primate na celibate. Yeah. Nafikiri hiyo ni kazi tu ya kubet, kama mtu anataka kushinda kitu fulani. Ona hiyo ni kama tu ni kazi moja, lakini difference ni majina tu. Mimi ni primate. So difference ni gani? Niko na backbone. Niko na backbone. Na celibate? Hazina backbone. Celibate naona inaweza kuwa sawa. Celibate ni sawa. Kiaje? Si unaona ni kitu inaena si mbaya sana. Naona iko si mbaya. Na primate? Private unajua ni ile kitu haitambuliki hata kwa serikali. Celibate ndio inatambulika.